Yalenye ya mafura yekora. I come to me. Yalenye ya mafura yekora. Po rwali kupa limpo wapariche. Aika. Po nanga kuiwuri ya bumbu. Alafu le. Muna mungu. Ihamba ile. Hawa le mchele mufoi foi ye. Uonyi. I come mchele. I come to me. I come to me. Na guo le membe kunya. Po I come to me kumbonyi. Le unu babu. Le unu babu. Longi na soko. I come to Mikumoni. Na soko tive cheribu. I come with you. Po rwali kuri Aika. Why ende mkoloji wa wale? He say he would like to hold your hands. Po he would like to hold your hands and bless you for that. Po amani kwenye. Thank you so much. Asante sana. Peace be upon you. Amani kwenu Mungu apariki. Amani is peace. Amani kwenu Mungu abariki. Amani is peace and Mungu is God. Bless you. Yeah. Asante sana. Ulavule. Mekoko. Yekwari mboka yunze. Yemuna. No. Yoku vijia mhandu wa chino manya mze. Makuku vijia mesai koko. Mkakachadu kama jisya nisaka. Maji kwari ireshi njile. Imunama. Shivijia kununumba. I come to Mikumoni. Asante. Mala kiki onyo kuhizi yompa imbayi. Mdu Mikumoni. Yes, so this is pendeni tu. So what is it? No, I'm trying some fruit. Tomatoes in here. Okay.